kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Ukraine inasema Urusi inapelekea wanajeshi. Urusi inapeleka wanajeshi wachache Avdiivka. Maafisa wa Ukraine wamesema kuwa Urusi inaonekana kutuma wanajeshi wachache na silaha katika uwanja wa mapambano kwenye mji ulioharibiwa kwa vita wa Avdiivka. Maafisa wa Ukraine wamesema kuwa msemaji wa jeshi la Ukraine Oleksandri Shuptun ameeleza kuwepo kwa mashambulizi madogo ya ardhini na angani huko Avdiivka, mji uliokuwa na idadi ya watu 1,032 kabla vita hivyo kuanza. Takriban wakazi 1,500 tu ndio waliosalia. Mji huo ulikabiliwa na mashambulizi ya Urusi kwa zaidi ya mwezi mmoja. Urusi inaonekana kutoutaja mji wa Avdiivka katika ripoti zake za operesheni za kijeshi za kila siku. Taarifa hivi karibuni ya jeshi la Urusi imeeleza kuwa askari wake wanafanya mashambulizi katika vijiji vya kusini mwa Avdiivka, japo ilitoa maelezo kidogo tu. Shirika la habari la Reuters halikuweza kuthibitisha ripoti zilizotolewa na pande zote mbili kwenye vita hivyo. Wakati hayo yakiendelea, vile vile nikwambie shirika la Umoja Mataifa la mpango chakula duniani limetahadharisha kuwa uzalishaji wa ngano kwa Ukraine huenda ukashindwa kukidhi mahitaji ya ndani na nje ya taifa hilo. Mkurugenzi wa WFP nchini Ukraine Matthew Hollingworth amesema ripoti ijayo ya ofisi ya haki za binadamu ya Umoja Mataifa OHCHR itaonyesha kuwa tangu katikati mwezi Julai kumekuwepo na mashambulizi 31 yaliyolenga miundombinu ya chakula nchini humo. Hollingworth ameliambia baraza la usalama la Umoja Mataifa kuwa kati mashambulizi hayo 28 yalikuwa katika mkoa wa Odessa ambao una mji na bandari muhimu kwa ajili ya biashara ya kimataifa. Balozi wa Urusi katika Umoja Mataifa Vasil Lebenz ameliambia baraza hilo la usalama kuwa Moscow inalenga miundombinu ya kijeshi ya Ukraine na wala sio miundombinu ya raia. Umoja Mataifa umeilaumu Urusi tangu vamizi wake mnamo mwezi Februari mwaka jana kwa kuzidisha mzozo chakula duniani. Ukraine na Urusi ni wazalishaji wakubwa wa nafaka duniani. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, jeshi la Ukraine lilifyatua takriban makombora 30 kwenye maeneo yenye watu wengi katika eneo la mpakani la Belgorod katika siku iliyopita bila majeruhi wala uharibifu ulioripotiwa. Gavana mkoa Vyacheslav Gladkov anasema kupitia Telegram siku ya Jumatano. Anasema katika wilaya ya Belgorod kijiji cha Nekhotayevka kilipigwa na risasi na makombora matatu yakipiga eneo hilo. Hakuna majeraha au uharibifu. Katika wilaya ya Voloyskai, jeshi la Ukraine lilifyatua risasi 7 katika kijiji cha Dolgoe mnamo Novemba 21. Katika wilaya ya Gravoronskai, wanajeshi wa Ukraine walifyatua risasi 6 kwenye viunga vya kijiji cha Spodar Yushino mnamo Novemba 21. Katika wilaya ya mijini ya Shebekino, ndege sio na rubani ya Ukraine ilidondosha kilipuzi katika kijiji cha Soreda. Vile vile kwenye makazi ya Morom na Terezovka mashambulizi pia yalifanyika, na hakuna majeruhi au uharibifu katika mojawapo ya makazi hayo. Wakati hayo yakiendelea, waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius, ambaye kwa sasa yuko ziarani katika mji mkuu wa Ukraine Kiev, anasema hana jipya la kutangaza kuhusu uwezekano wa kupeleka makombora ya Taurus kwa Ukraine. Anasema hakuna habari kuhusu Taurus kwa wakati huu. Shirika la habari la DPA lilimnukuu akisema, kwa muda mrefu Kiev imekuwa ikiuliza Berlin kwa makombora ya Taurus, lakini kansela wa Ujerumani Olaf Scholz hadi sasa amekuwa akisita kujibu simu kama hizo. Amesema mara kwa mara kwamba hatua zote za uwasilishaji wa silaha zilikuwa zikiratibiwa na washirika, ikiwa ni pamoja na wale wanaovuka bahari, na alibainisha kuwa kipaumbele cha FRG kilikuwa bado kutoa Ukraine ulinzi wa anga na risasi za mizinga. Takriban makombora 600 Taurus yalinunuliwa kwa Bundeswehr miaka 10 iliyopita. Makombora haya yanaaminika kuwa sawa na makombora Storm Shadow ya Uingereza ambayo tayari yamewasilishwa Ukraine. Walakini safu ya makombora ya Ujerumani, Uswidi ni kubwa zaidi hadi kilomita 500. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, kiasi cha wanajeshi 100,000 wa Ukraine wamepata mafunzo katika nchi za magharibi katika muda wa chini ya miaka miwili. Daniel Getmantsev, mkuu wa kamati ya fedha ya Verkhovna, anasema. Kupitia Telegram anasema nchi zetu washirika zimetoa mafunzo kwa wanajeshi 100,000. Matokeo haya yalifikiwa chini ya miaka miwili, wakati mpango wa awali ulikuwa kutoa mafunzo kwa wanajeshi 20,000 hadi 30,000. Kulingana na Getmantsev, kuna muungano wa nchi 32 zilizoungana katika misheni mbili za kijeshi,
mpango usaidizi wa usalama wa Ukraine na ujumbe wa msaada wa kijeshi wa Umoja Ulaya unaounga mkono Ukraine. Muungano huo umejikita katika kutoa mafunzo kwa askari na kutoa kufunzi viwanja vya mafunzo na vifaa. Mbunge huyo aliangazia vipaumbele vinne vya mafunzo ya askari, zinajumuisha kozi ya msingi ya mafunzo ya kijeshi yenye lengo la kugeuza waajiri kuwa wapiganaji katika siku 35, mafunzo katika matumizi ya silaha na vifaa vya kijeshi vinavyotengenezwa na wageni, pamoja na mafunzo ya wataalamu wa kijeshi wenye mahitaji ya juu, madaktari wa kupambana na silaha mbalimbali, na mafunzo ya makamanda na walimu katika taaluma mbalimbali ambao watashiriki ujuzi wao na askari nchini Ukraine, na mafunzo ya pamoja ya askari wa ngazi mbalimbali. Getmansev alisisitiza kwamba Ukraine ilikuwa na fursa chache za kutoa mafunzo kwa wanajeshi kwenye uwanja wake wa mafunzo, kwa hivyo Kyiv iliona msaada wa nchi za magharibi kuwa muhimu sana. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Ukraine inataka kupokea kutoka kwa Marekani rada za masafa mafupi ambazo zimeundwa kufuatilia makombora ballistic, ndege zisizo na rubani zinazosonga polepole, na ndege za mrengo wa kudumu na wa mzunguko. Gazeti la Politico limeandika likimnukuu mtu anayefahamu mijadala ya Marekani na Ukraine. Kulingana na ripoti hiyo, Ukraine inaeleza nia yake ya kupata rada hizi kwa matarajio ya msimu mgumu wa msimu wa baridi, wakati serikali yake inajiandaa kwa mashambulizi ya Urusi kwenye miundombinu. Waziri wa ulinzi wa Marekani alitembelea Kyiv mnamo Novemba 20 ambapo alikutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na waziri wa ulinzi Rustem Umerov. Baadaye Austin alitangaza utoaji wa kifurushi kipya cha msaada wa kijeshi kwa Kyiv wenye thamani ya dola milioni 100. Kulingana na vyombo vya habari vya Ukraine, Austin alisema huko Kyiv kwamba hakuna silaha katika arsenal ya Marekani ambayo itakuwa fimbo ya uchawi kwa Ukraine. Badala yake, Kyiv iko katika mapambano ya kuchosha na kila kitu kitategemea jinsi Ukraine ingetumia silaha zinazotolewa na magharibi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, magharibi imeshindwa katika jaribio lake la kuionyesha Ukraine kuwa wao ndio kikapu cha chakula duniani. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Vorashnin anasema, nikimnukuu anasema, na la muhimu zaidi ningependa pia kusisitiza, nchi za magharibi zinafanya jitihada za kuweka saruji Ukraine kama kikapu cha chakula duniani, na ni wazi kwamba hii haikufanya kazi kwa sababu hakuna kikapu kama hicho, alisema meza ya ubalozi kuhusu usalama. Alisema katika swala hili mwanadiplomasia mkuu alikumbuka kwamba sehemu ya ngano ya Ukraine kwenye soko la dunia haikuzidi hata 2% huko nyuma. Ni wazi kwamba sehemu kama hiyo haiwezi kuwa na maamuzi kutoka kwenye mtazamo wa hali ya usalama wa chakula, Vorashnin alihitimisha. Yako mengi ambayo yameendelea kushika kasi kwenye uwanja wa kivita, lakini pia kwenye misukosuko inayoendelea, msuguano unaoendelea baina ya Urusi dhidi ya Ukraine. Kwingineko, ndege sio na rubani ya UPIR ya mtazamo wa kwanza FPV iliyoundwa mnamo Mei 2023 huko Urlads inashiriki kwenye pande zote za operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine, na matumizi yake yameongezeka hivi karibuni. Mwakilishi wa mtayarishaji anasema, anasema ndege zetu zisizo na rubani zinatumika katika kila upande wa operation maalum ya kijeshi. Tumeongeza na tunaendelea kuongeza uwezo wa uzalishaji, kwani matumizi ya UPIR yamekuwa hivi karibuni sehemu kubwa ya vikundi, inafadhiliwa na michango kutoka kwa watu wetu kote nchi, na tunawashukuru kwa hilo, alisema. Ndege sio na rubani ya UPIR FPV iliundwa kwenye eneo la Sverdlovsk kwa ajili ya mashambulizi katika sehemu za kuzuia vifaa vya risasi na kuharibu silaha katika nafasi zilizofungwa. Pia ilifanikiwa kuharibu boti za injini za Ukraine katika mto Dnipa, ngome zilizofichwa na mengineyo. Kwingineko, mifumo ya ulinzi wa anga ya Tor-M2 ya kundi la vita la mashariki imeharibu zaidi ya ndege 20 zisizo na rubani za Ukraine kwenye mwelekeo wa kusini wa Donetsk katika siku iliyopita, wizara ya ulinzi inaripoti. Tor-M2 ya ulinzi wa anga ya jeshi la tano la pamoja la vita vya mashariki inaendelea kuharibu shabaha za anga na kulinda wanajeshi dhidi ya mashambulio ya anga kwenye mwelekeo wa operesheni maalum ya kijeshi ya Donetsk kusini. Katika siku zilizopita, Tor-M2 ilianguka zaidi ya mashambulizi 20 na upelelezi na ndege zisizo na rubani za kamikaze ziliteketezwa. Vikosi vya Ukraine vinazindua uchunguzi wa anga na viakisi vya kona kama shabaha za dumi, anasema. Tunawagundua ingawa sifa zao ni tofauti na ndege zisizo na rubani, kama na Tor-M2 alisema.
Tor-M2 ina masafa kilomita 15 na imeundwa kupigana na makombora kutoka angani hadi kwenye uso wa dunia. Mabomu ya anga ya kuongozwa, makombora ya anti-radar na silaha zingine za usahihi za kizazi kipya, ndege na helikopta, makombora kusafiri na drones. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Takribani nusu ya umma wa Marekani wanaamini kuwa nchi hiyo inatumia fedha nyingi kwa ajili ya misaada kwa Ukraine, kulingana na kura ya maoni iliyotolewa na AP Associated Press. Kwa mujibu wa kura ya maoni, 45% walisema serikali ya Marekani inatumia fedha nyingi kwa ajili ya misaada kwa Ukraine katika vita dhidi ya Urusi, huku 38% walisema matumizi ni mengi inavyopaswa kuwa. Kura hiyo ilihusisha watu wazima 1239 na ilifanyika kuanzia Novemba 2 hadi 6, na upeo wa makosa ni 3.9%. Waziri wa Ulinzi wa Marekani Lloyd Austin, kumbuka, alitembelea Kyiv siku ya Jumatatu kukutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na waziri wa ulinzi wa nchi hiyo Rostem Omerov. Mkuu huyo wa Pentagon baadaye alitangaza msaada wa kijeshi wa dola milioni 100 kwa Kyiv. Katika mkutano na waandishi wa habari na Zelensky, Austin alisema kuwa Marekani haina silaha ambazo Ukraine inaweza kutumia kama risasi na fedha, na kila kitu kinategemea jinsi Ukraine inavyotumia vizuri silaha zinazotolewa na nchi za magharibi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, rais wa Urusi Vladimir Putin, meli za kwanza zilizo na nafaka za asili za Urusi zimesafiri hadi Afrika. Rais Putin anasema kwenye mkutano wa mtandaoni wa kundi la G20. Anasema, leo ningependa kukujulisha kwamba meli za kwanza zilizo na nafaka za Kirusi zimetumwa Afrika. Kiongozi huyo wa Urusi alisema, nchi inatimiza ahadi zake zote katika nyanja ya usafirishaji wa chakula. Putin alibainisha, Urusi inaheshimu ahadi zake zote katika nyanja hii, usalama wa chakula, na inasalia kuwa miongoni mwa wauzaji wa chakula nje. Jukumu la nchi zinazoendelea kiuchumi pia liongezwa katika taasisi za fedha za kimataifa, ikiwa ni pamoja na shirika la fedha la kimataifa na Benki ya Dunia, kutumia rasilimali za mashirika haya kwa maslahi ya maendeleo ya nchi na kanda ambazo zinahitaji sana, na si kwa malengo ya kisiasa yenye fursa. Tuko tayari kwa juhudi za pamoja za kutatua kazi hizi za sasa ndani ya mfumo wa kundi la 20 na katika taasisi nyingine za kimataifa, ikiwa ni pamoja na chama cha BRICS ambacho uzito na ushawishi wake ni dhahiri unaongezeka, hasa kwa kuzingatia mchakato wake wa upanuzi, aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa babu ya kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante. Ah,